katika sura ya 11 surati Hudi aya 7. Qur'ani inasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallahu al-azim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, katika nyakati 6, katika vipindi 6. Qur'ani inaeleza uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku 6. Siku 6 hizi zinazosemwa na Qur'ani, ambazo ndizo zilizotumika katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Siku 6 hizi sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24, kuwa siku moja ina saa 24. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia, na hata ukilichukua ukalipeleka katika sayari nyingine halipo. Mathalani siku 88 za saa 24 za hapa katika sayari yetu inayoitwa dunia, siku 88 za hapa ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury, ambayo inakuwa ndiyo ya kwanza kutoka katika jua, ndiyo huko inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi siku 88 za saa 24, kama mtu huyu angekuwa yuko katika sayari ya Mercury, anahesabika kwamba ndiyo ana mwaka mmoja. Sasa siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus, ambayo ni ya pili kutoka katika jua, inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja huko. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti ilivyo. Kwa hiyo mchana na usiku wa katika sayari ya Mercury na Venus, urefu wake inakuwa ni tofauti na urefu wa usiku na mchana wa katika dunia. Siku 248, miaka 248, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto, ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndio inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto, ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba huko ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu katika dunia aliishi miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa kwenye Pluto, anahesabika kwamba ndio sasa ana mwaka mmoja. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo katika sayari yetu inayoitwa dunia. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikujishughulisha kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu kuhusu siku moja ya kwake yeye.
Katika sura ya 22 Surat al-Hajj aya 47 Mwenyezi Mungu anasema, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndiyo siku moja. Kesho yaumul qiyama ukiambiwa tunakuhukumu bwana wewe au bibi wewe kwenda kukaa motoni siku moja, uelewe siku moja ya akhera urefu wake, na uelewe siku moja ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama miaka 1000 ya hapa duniani tunayohesabu sisi katika hesabu zetu za kibinadamu, ndiyo siku moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapokuja kusema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini Qur'ani inasema wa kana arshuhu ala alma, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi alikuwa amekwishaumba tayari maji, na juu ya maji ilikuwepo arshi yake. Arshi pia ilikuwa tayari imekushaumbwa. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwishaumba maji, na juu ya yale maji ilikuwepo arshi yake. Arshi ilikuwa tayari pia imekushaumbwa. Wanasayansi kuwauliza wasomi wa Qur'ani, watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu, watu wa physics, watu wa jiolojia, wamewauliza wasomi wa Qur'ani, ikiwa Qur'ani inasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekushaumbwa, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa, na sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamebebwa na ardhi, na yale maji yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari, ambayo ile sakafu ya bahari imebebwa na ardhi. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anaeleza wa idhal biharu fujirati, pindi bahari zitakapopasuliwa. Atakachokwenda kupasua ni nini? Atakwenda kubomoa ile ocean floor, ile sakafu ile ya bahari iliyobeba maji yakakaa juu yake, na ile ocean floor imebebwa na ardhi. Sasa Qur'ani inasema kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yameumbwa. Sasa wanauliza wanasayansi, wanawauliza wasomi wa Qur'ani, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Yalibebwa na nini? Na mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba au mfereji yakatoka yale maji yakamwagika. Yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji kwamba ni lazima yakae juu ya chombo. Ndiyo maana unachukua chombo, ukifungua bomba au mfereji unayakinga yale maji, kwa sababu ni lazima yakae juu ya kitu, kwa sababu yapo katika hali ya umiminika. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friji ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando pia yanahitaji yale maji yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji, ukiwauliza watu wa kemia maji ni nini, wanakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Hewa hizi mbili, gesi hizi mbili zikiungana
ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kihewa gaseous, yanakuwa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inapokwenda kusema ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi, kilichokuwa cha kwanza kuumbwa, kwamba alikuwa tayari amekwisha umba maji. Yale maji yalikuwa katika hali ya kihewa, yalikuwa katika hali ya gaseous, ya kigesi. Maji yakiwa katika hali ya kigesi hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Hii yote inayozungumza hapa ni cosmology, ni fani ya kisayansi inayofuatilia habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbaji wa mbingu na ardhi. Hii inayozungumza hapa ni physics. Watukufu wa Islam, ukiwauliza hawa watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, ukiwauliza kwamba kulikuwa na nini, wana kosmolojia wanasema kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi wanasema zikaja zikavutana zikatengeneza maada moja, mfano wa tofali moja, lililokuwa kubwa na lililokuwa gumu. Alafu wanasema ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, mlipuko ambao ulitokea katikati ya ile maada moja, mlipuko ambao wanauita Big Bang, ukaenda ukaibomoa ile maada moja, vikapatikana ndani yake vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Na katika kutilia mkazo hoja yao, wanasema ikiwa kama maumbile yote yatavutwa, yatarudishwa nyuma, yanakuja kuwa ni maada moja, habari hii nyinyi mmeijua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans, baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni maada moja, kwamba maumbile yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu kwamba yalikuwa ni maada moja. Alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa ukaibomoa ile maada moja, ndiyo yakapatikana maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Habari hii wameijua mwaka 1972. Mwaka 1972 ndio wanakuja kulijua jambo hili. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 30, Qur'ani ikasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna.
Je, hivi hawakuona, hawakujua wale waliokufuru wanaopinga ya kwamba eti ulimwengu huu kwamba ulitokea wenyewe tu kwa bahati nasibu, by chance, kwamba hakuna muumbaji aliyeumba akaupangilia? Hivi wao hawakuona kupitia masatellite yao, kupitia madarubini yao? Hivi wao hawakuona, hawakujua ya kwamba hakika mbingu na ardhi kwamba zilikuwa ni ratki, zilikuwa ni maada moja, zilikuwa ni kitu kimoja? Alafu Qur'ani inasema fafatakuna huma, tukaziachanisha, tukazibambanua mbingu na ardhi. Lakini katika kuachanishwa mbingu na ardhi, Qur'ani inatumia msamiati wa neno fataki. Neno fataki, watu wa lugha wanasema ni ad-darbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Karne ya 7, kwamba mlipuko huo ndio ulioanzisha uumbaji wa mbingu na ardhi, yakapatikana majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Karne ya 7 wazungu wanaita centuries of darkness, ndiyo karne eti ya giza la kiilmu. Karne ya 7 wazungu wanasema ndiyo karne ya giza la kiilmu. Karne ya 7 ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa. Ilikuwa hakuna x-ray, ilikuwa hakuna ultrasound, ilikuwa hakuna 3D x-ray katika teknolojia ya hologram, ilikuwa hakuna satellite, hakuna television, hakuna radio, hakuna YouTube, hakuna WhatsApp, hakuna email, hakuna kadha, hakuna kadha. Vitu vyote hivyo vilikuwa bado havijavumbuliwa katika dunia. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliitangulia darubini ya kwanza katika dunia kwa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza katika dunia. Na mambo yote haya wanasayansi wanayoyasema hawawezi wakasema, hawawezi wakajua, hawawezi wakaona mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini, mpaka kiwepo chombo kinachoitwa satellite, ndio wanaweza kusema. Sasa habari hizi Qur'ani imezieleza karne ya 7, miaka 1400 ilipita toka Qur'ani iliposema. Ndio wanasayansi wanakuja kugundua uumbaji wa mbingu na ardhi, na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba kulikuwa na hali gani, kulikuwa na nini, ndio wanakuja kujua. Watukufu wa Islamu, Dr. Maurice Bucaille
daktari kutoka chuo kikuu cha Ufaransa cha Paris nchini Ufaransa, alislimu kwa aya hii. Qur'ani sura ya 21 aya ya 30, alislimu kwa aya hii. Akaiandikia kitabu chenye kurasa karibu 300, The Bible, the Quran and Science. Anasema mtu kama alivyokuwa Muhammad hajui kusoma wala kuandika, katika karne ya 7 alikuwa hajui kanuni za kifizikia wala za kibiolojia wala za kikemia wala za kinyuklia. Mtu kama huyu kuja kujua habari ya the Big Bang, anasema ni lazima kitabu hiki kiwe ni kitabu kilichotoka kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi, na lazima huyu awe ni mtume wa yule aliyeziumba mbingu na ardhi. Karne ya 7 wao wanasema karne ya 20 na 21 hii tuliyokuwa nayo ndiyo karne ya science na teknolojia, ndiyo karne ya maarifa. Karne ya 7 ndiyo karne ya science na teknolojia na teknohama yake, ndiyo karne ya maarifa, ndiyo karne ya kusoma, ndiyo enzi mpya. Karne ya 7 ndipo kilipoteremshwa kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Akateremshiwa mtume zile aya 5 zilizomo ndani ya suratul Alaq. Aya ya kwanza anaambiwa mtume ikra, soma. Maana yake anaambiwa hii ndiyo enzi mpya, ndiyo millennium mpya, ndiyo new generation mpya. Hii ndiyo enzi mpya ya sayansi na teknolojia, ndiyo enzi ya maarifa, ndiyo enzi ya kusoma. Ikra, soma. Ule wakati wa kuichukua fimbo ikatupwa chini ikageuka kuwa nyoka mkubwa imepita. Ile enzi ya kuchukuliwa mtu akatupwa kwenye moto mkubwa, moto ukateketeza kuni zote, akatoka salama salimini, imepita. Hii ni enzi mpya ya kusoma, ya maarifa. Huyu anakuwa ndiye mwanadamu pekee na nabii pekee na mtume pekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyechaguliwa akaletwa kwenye dunia kuja kufanya mabadiliko katika dunia, kuingiza dunia katika enzi iliyokuwa mpya ya kusoma, ya sayansi na teknolojia. Iqra, soma. Asome nini? Kinachotakiwa kusomwa pale hakikutajwa. Qiraa hiki ni kama ilivyokuja katika sura ya 17 Bani Israil aya 13, Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Soma kitabu chako. Kinachotakiwa kusomwa hapa kimetajwa, asome kitabu chake. Lakini hapa anaambiwa Iqra, soma. Asome nini? Anaambiwa bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Imekuja kwa harfu ya bei. Maana yake anatakiwa huko kusoma kwake anakoamrishwa asome, pamoja na majambo yake mengine yote ayakusanye, ayaegemeze kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anafahamishwa ya kwamba ilmu ni moja,
na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndani ya ile ilmu. Ile ilmu ndio imebeba fani nyingi za kiilmu. Ndani ya ilmu kuna fani kama vile fiqhi, sira, tauhidi, hadith, tafsir, geography, hisabati, science. Na hata hiyo science inagawanyika, kuna physics, kuna chemistry, kuna biology. Maana yake anaambiwa ya kwamba fani yoyote ya kiilmu utakayoichukua wewe kuisomea, ile fani yako ikupelekee wewe kumjua Mola wako. Amri ya kwanza imekuja hapa, anaambiwa asome. Watukufu wa Islamu, katika sura ya 35 Surat al-Fatir aya 27, Qur'ani inasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sude wa minan nasi wadawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqa Allahu alazim. Je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoyateremsha maji ya mvua kutoka mawinguni? Hii ni nini? Hii ni meteorology, ni fani ya kiilmu inayoshughulikia kuhusu habari ya mvua. Kwa hiyo Qur'ani inawataka watu wasome meteorology, na kutokana na maji hayo ya mvua tukaotesha matunda ya aina mbalimbali, rangi mbalimbali, ladha mbalimbali, faida mbalimbali. Hapa Qur'ani inazungumza nini? Inazungumzia habari ya agriculture, kilimo. Ni watu lazima wasomee habari ya kilimo. Tukaotesha katika hiyo ardhi matunda ya aina mbalimbali, rangi mbalimbali, ladha mbalimbali. Hii ni nini? Hii ni fani ya kiilmu, inaitwa horticulturist. Watu wanayasomea yale matunda, wakaweza kujua yale matunda, kwamba tunda fulani lina faida fulani. Baada ya kumezwa na yule samaki, akaoteshewa lile tunda la mbathi, ambayo ni katika jamii ya matango. Aidha inaweza kuwa ni mung'unya au tikiti au tango. Kwa nini liwe tunda hili alilooteshewa? Kwa nini lisiwe tunda lingine? Kwani tunda hili lina nini? Lina faida gani? Wanasayansi wamekuja kujua ya kwamba lile tunda alilooteshewa, hata inzi likiwepo tunda lile hawatui, kwa kuwa yule alikuwa ndani ya tumbo la samaki, amekaa. Alipotapikwa na yule samaki, ni lazima inzi wangalimjalia. Mwenyezi Mungu akamuoteshea lile tunda la bata,
na hili ni tunda ambalo pia asilimia yake kubwa inakuwa ni maji, karibu asilimia 90 mpaka 95 linakuwa ni maji. Alipokuwa mule ndani, ngozi yake iliharibika, kiwango cha glucose inakuwa ni kikubwa katika lile tunda, ili aweze kurudisha afya yake kwa haraka. Sasa hii ni fani, ni horticulturist, ni watu lazima wayasomee yale matunda. Akasema wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sude. Na katika milima ni nini sasa? Ni jiolojia hiyo. Watu lazima wasomee milima, wasomee yale mawe, miamba, ni jiolojia hiyo. Anasema na katika milima ipo milima iliyokuwa na mawe yenye rangi, yenye mistari meupe meupe. Mawe haya ndio mawe gani? Ndiyo Tanga stone, ambayo yanatumika katika samani za mambo ya ujenzi, yanatomewa ukutani, ukapigwa msasa, yakapakwa polish, unapenda kabisa kulishika na kuliona. Kwa hiyo kuna baadhi ya milima inakuwa na mawe yenye mistari ya rangi nyeupe nyeupe, na mawe mengine yanakuwa na mawe yenye rangi nyekundu, na milima mengine inakuwa na rangi zilizokuwa mchanganyiko, nyeupe nyeupe na nyekundu nyekundu na rangi nyingine. Wa gharabibu sudi, na kuna mawe mengine, milima mingine inakuwa na mawe yaliyokuwa na rangi nyeusi. Haya ni makaa ya mawe ambayo yanatumika kwa kazi ya kutuzalishia sisi kupata nishati kama vile umeme.